baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa. Naibu Rais William Ruto vile vile tunataraji kwamba atakuwa hapa. Tayari maspika wawili katika bunge la seneti, Kenneth Makelo Lusaka kwenye bunge la kitaifa, Justin Muturi vile vile wako hapa. Na kama unavyotizama mtazamaji, kuna gari ambalo limeingia kwa sasa. Nataraji kwamba ni naibu wa rais William Ruto. Mwenzangu Kioria. Naibu Rais William Ruto anawasili katika uwanja wa Wanguru Stadium. Na hivi basi ni kuashiria kwamba Rais Uhuru Kenyatta yuko karibu kufika. Nimemuona kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, vile vile nimemuona kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, vile vile mawaziri kadhaa katika baraza la mawaziri la Rais Uhuru Kenyatta. Na basi naibu wa rais kufika ni kuashiria kwamba maadhimisho haya yataanza muda mfupi ujao. Manake tu naibu wa rais akisha wasalimu wale ambao wako kwenye jukwaa, wakiwepo mawaziri, viongozi wa usalama, na pia viongozi mbalimbali wa nchi, atarudi hapa chini tena ili kuweza kumpokea rais wa Malawi Lazarus Chakwera. Ndio huyo akisalimia na spika wa bunge Justin Muturi, spika Ken Lusaka. Na kisha tatulia kidogo na huwa kisalimia na viongozi wengine. Naibu wa rais William Ruto kisha baadaye atarudi hapa chini ili kumpokea kiongozi na rais wa nchi ya Malawi Lazarus Chakwera. Bila shaka, na kama alivyodokeza mwenzangu Kiora, vile vile kuna kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula vile vile ameweza kufika katika sherehe hii kuhakikisha kwamba anaadhimisha miaka 20, miaka sherehe hizi muhimu zaidi. Na naona vile vile rais, naibu wa rais anasalimiana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na vile vile baadhi tu ya viongozi ambao wameweza kuhudhuria akiwemo Gideon Moi ambaye ni kiongozi wa chama cha KANU, na vile vile baadhi tu ya viongozi akiwemo Mwangi wa Iria, gavana wa gatuzi la Murang'a. Na vile vile nimetizama kuna mke wa rais Rachel Ruto vile vile yuko hapa mtazamaji, na kwa hivyo tuko hapa tisti kuhakikisha kwamba uhondo kamili unaupata. Na namuona gavana wa gatuzi hili la Kirinyaga Anne Waiguru akiendelea kunengua viungo akisalimiana pamoja na mke wa rais William Ruto. Na vile nimeona gavana wa gatuzi la Mombasa Ali Hassan Joho vile vile yuko hapa. Ni viongozi wakuu serikalini magatuzi tofauti yakiweza kuwakilishwa katika sherehe hii muhimu mtazamaji. Na naibu rais anaendelea tu kuwasalimu baadhi ya viongozi. Naona kwa karibu sana na Anne Mumbi Waiguru ambaye ni gavana ambaye ndiye ameweza kuandaa sherehe hizi za Mashujaa, wako watatu pamoja na mke wa rais Rachel Ruto. Naibu wa rais anatafuta mahali ambapo ametengewa kiti chake. Kumbuka kwamba kwa kawaida yeye uketi karibu na kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta sherehe hii muhimu zaidi katika taifa hili. Kwa kawaida naibu wa rais, kama nilivyokuambia, ni kwamba akishamaliza kuamkua hao viongozi wote ambao wamekaa kwenye jukwaa, atarudi hapa chini ili kuweza kumpokea rais wa Jamhuri ya Malawi Lazarus Chakwera. Na hivyo ndio amefanya. Utakumbuka kwamba viongozi wa majeshi pia wako hapa chini wakiongozwa na CDF ama mkuu wa majeshi Robert Karioke Kibochi, tayari kumpokea, na nafikiri ndo huyo karibu kuwasili, rais wa Jamhuri ya Malawi Lazarus Chakwera. Mgeni wetu wa siku ya leo, tuwapongeze kwa makofi, kwa heshima kuu wanapojua. Tunamngoja siku ya leo aweze kuondoka hapo ya Mashujaa, na kisha atapokelewa na naibu wa rais kwa makofi William Ruto, Daktari Lazarus Chakwera, rais na vile vile waziri wa masuala ya nje na mheshimiwa Bi Monica Chakwera. Tuwapongeze kwa makofi wanapoingia jukwani hapa nchini jana, wanapokelewa na mheshimiwa naibu wa rais. Karibuni. Tuwapongeze tena mabibi na mabwana, mgeni wetu ajihisi kwamba yuko katika taifa linalompenda kama jirani yetu. Karibu sana mheshimiwa rais katika uga wa Wanguru ili maadhimisho haya yaanze.